DJ Sports. Namu, asante sana kwa kuchagua YouTube channel yetu. Kama mara yako ya kwanza, tafadhali gusa neno subscribe iliyopo chini ya video, kisha kubonyeza alama ya kikengele ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Karibu mara familia wa michezo, unaweza kushare nasi kupitia sehemu yako ya comment. Tuambie uko wapi na unapata habari zetu, ukiwa maeneo gani, basi nasi tutapata kuiona hapa comment yako. Moja kwa moja ni kuhusiana na klabu soka ya Simba juu ya kuendelea kulitengeneza benchi lake la ufundi. Sofato iliweza kuona kwamba iliweza kuwafungishia vilago baadhi ya mafundi kutoka kwenye benchi la ufundi. Sofato tumeweza kuona kwamba moja kati ya taarifa nyeti kwelikweli kimuhusisha kocha msaidizi wa klabu soka ya Simba, Juma Ramazani Mgunda, moja kati ya kocha msaidizi ambaye kwa sasa yuko chini ya kocha Robertinho Olivia. Moja kati ya update kubwa ni kukumbusha tu ni kuhusiana na klabu soka ya Simba kuendelea kufanya maboresho makubwa, hasa ya kuhakikisha wanakuwa imara katika benchi lao la ufundi. Zipo taarifa ambazo kwa sasa zikimhusisha kocha Ramazani Mgunda kupewa timu ya wanawake ambayo ni Simba Queens. Hii ni kuhusiana na kocha Robertinho mara baada ya kutaka kumleta kocha msaidizi. Hivyo maridhiano hayo yaliweza kufanywa na CEO wa klabu soka ya Simba mara baada ya kuweza kukaa chini na kuweza kudiskasi kwa kina, hasa ni kuhusiana na jinsi gani ambayo itaweza kufanya wanampata kocha ambaye ndiye chagua la kocha Robertinho Olivia. Hivyo tumeweza kuona mengi ambayo yanaendelea kwa sasa kunako klabu ya soka ya Simba, hasa katika kulisuka benchi lao la ufundi. Hatimaye kocha Ramazani Mgunda kwa sasa taarifa za ndani kwelikweli zikieleza ya kwamba atakwenda kuwa kocha mkuu kunako klabu ya soka ya Simba Queens. Moja kati ya update kubwa kwa sasa ikiwa inazidi kupamba kasi, huku kocha Robertinho Olivia akihitaji kupata msaidizi ambaye ni chaguo lake, ambapo atakwenda kufanya kazi pamoja na anamfahamu ya kwamba washawahi kufanya kazi na wanajifahamu kwa kina wanapokuwa kwa pamoja, akiwa ana share idea mbalimbali. Hivyo ni moja kati ya taarifa nyeti kwa sasa ambayo inazidi kupamba kasi katika anga za kiburudani na michezo. Hivyo ni muda wowote tutegemee kumuona Juma Ramazani Mgunda kipewa kijiti kwenda kuifundisha klabu ya Simba Queens. Moja kati ya update kubwa kwa sasa ikiwa inazidi kupamba kasi. Nini maoni yako, mdau wa soka? Usisahau kugusa neno subscribe kwa ajili ya kupata habari kemkem kibao za kimichezo na burudani.